Kare keruru kana mae Nera suseketa nagari kekera wero ine Ende onoguo dosia digi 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 Wow. Hey, asante sana Mr. DJ, DJ Jeff mwenyewe on the mix, yeah? DJ Jeff on the deck, on the mix. Yeah, naona leo ni siku kubwa na leo ni siku poa kabisa. Na bila shaka mgeni wetu ashafika, yani ashajaja. Kama vile ambapo nilikuwa nimekuambia kwa posta yetu ambaye mwenyewe anaitwa David K. Na ndani tayari ako ndani ya nyumba. Yeah, na naona tuko live kabisa. Na pia kizaongezeo mwangaza kidogo, watu wanione vizuri. akamwangaza itakuwa mzuri. Asante sana producer, mnafanya kazi mzuri. Na mambo naona inaendelea kuwa poina chemka. Switch Mavoko, asante sana. Nimekuona uko ndani kabisa. Anasema DJ Jeff aki stories za jaba, eh. Anasema DJ Jeff ni mtu wa stories za jaba, eh. Kwa hivyo hata umeona, hata mimi nimeona hivyo. Hizi stories zake ni za jaba. Story hakuna. Liz Kamande anasema my mahio were represented. Asante sana watu wote wa kutoka pare my mahio. Alafu naona Karanja Wanjiro anasema Gilgil tuko ndani. Na bila shaka sisi pa my generation my assignment we are here number one to entertain, that's why tunaanzaga na music. Number two, we are here to educate, that's why tumeguzia topic ya friends and peer pressure. Alafu number three, we are here to inspire. Kwa hivyo, we are here, tuko na mwimbaji. Na kila wiki tunakuaga na countdown songs of the week katika page yetu ya My Generation, My Assignment. Na uyu ambaye ni Liz Kamande. Liz Kamande ndiye aliweza kushinda ya kwanza. Kwa hivyo, season one, Liz Kamande alishinda na tulikuwa naye hapa hivi last week. Alikuwa mgeni wetu last week na akapata certificate yake na tukaweza kumjua. Alafu, wapili ambaye pia tulikuwa na yeye, ambaye sasa ni wa season 2, ambaye aliweza kushinda last week, sio mwingine, mbari ni uyu ambaye ni David K, ambaye tuko naye ndani ya nyumba tayari, alafu mambo inakuwa mzuri. Kwa hivyo, we are here to support talents, we are here to educate the Gen Z, we are here to educate our generation, kwa sababu in every generation, we must inspire a generation kwa sababu that's what we are called to do. Because ukiangaria even in the Bible, ukiangaria Moses, the Moses generation, it read people kutoka katika Egypt. Ilitoa watu Egypt, but Joshua generation wakaweza kupossess Canaan. Wacha nirudie ndio uelewe. Yeah, generation ya Moses iliweza kutoa watu katika Egypt. Kwa hivyo yeye assignment yake ilikuwa ni kutoa watu katika Egypt, lakini Joshua generation yeye ndio iliweza kupossess nini? Iliweza kupossess Canaan. Kwa hivyo in every generation what we need to do is to impact the generation. Na tunaendelea kusema pia pole kwa familia yake Kathy, Reverend Kathy Kiuna. Na tunajua kwamba tuweza kupoteza our dad, our bishop, our mentor. Ya kwa sisi watu wa millennia, sisi ambao ni millennia, because sisi tukio Gen Z, tukio miaka ya Gen Z, tulikuwa marapa, eh? Tulikuwa tuna rap sana, tulikuwa marapa. Na I remember wakati nani Kiuna aliingia hiyo time, ukiwa youth ungeingia na dread, bethe ungeingia na dread church. Na pia hizi ngoma zetu za vijana wanyao walianzisha gospel Kenya, walikuwa kina Kaberere ambao walikuwa wanajiita Gospel Fathers, tulikuwa na kina Jogsi, na pia tulikuwa na watu kama kina K-Lifters, na hao ndio walianzisha gospel ya Kenya, hii gospel ambayo ni urban gospel ambayo ni ya vijana. Na nakumbuka watu wote walikuwa na watu wako nakubariwa, sisi hatukuwa tunakubariwa wakati tuliingiza rap Kenya, na wakati sasa kina Kodida wakakuja zikuwa zinakubariwa. But I remember ya Bishop Kiuna ambaye tumeweza kumpoteza, ambaye aliziko jana. Bishop Kiuna, by the way, aliweza kuembrace the millennia ambao walianzisha rap na ambao walianzisha urban gospel, na pia akaweza kufanya nini, na akaweza pia ukiangalia chachi yake, by the way, chachi ya Kiuna pale hivi Parkland, JCC Parkland, imeweza watu ambao wamejaa hiyo church ni Gen Z na pia millennia. Kwa hivyo hiyo ni chachi ya vijana. Na tunaweza sema number one, he was a giver. Number two, he was a sower. By the all the sons ambao alitembea nao, wengi aliwanunulia magari, wengi akawasomesha. Kila mtu unasikia, by the way, he bought my first car.
He bought my first car. By the way, alinichukua akanipeleka shule. By the way, alinibaia plot akanijengea. Because the heart of God, it is in people. And the best thing you can do in your generation is to impact a generation. What you have to impact unto them. Now we see that Bishop Kiuna aliweza kuimpact to the sons. Akona a lot of sons all over the world. Ukienda America, ukienda Igran, all the way from America. Ameweza kuimpact a lot of life Kenya. Ameimpact life za watu wengi. Kwa hivyo, tunaweza sema he was a legend. He was a good guy. He was a man of God. Na alipenda sana vijana. Now, we salute you. Na tunaendelea kusema, may his soul rest in peace. Na kama pia, my generation, my assignment, Githima TV, tunaendelea kutuma our condolences to the family of Bishop Kiuna. Na tunambia Mungu aweze kumpatia neema, apatia a lot of grace, a lot neema mingi sana, aweze kupatia his wife, ambaye ni Reverend Akathi, ili aweze kuchukua the mantle, na aweze kwenda na the mantle, aendelee na mantle, na mambo itakuwa poa. Kwa hivyo bila shaka, niko na mgeni siku ya leo ambaye ako hapa hivi, vipi bro? Uko fine kabisa? Kabisa. Hata mimi niko fiti. Uh-huh. Na kuonanga tu kwa mitandao. Yeah. Naona nimekuwa niki one of the fan wa ngoma zako. Mm-hmm. In fact nyimbo zako ni nyimbo ambazo huwa zina good. Eh. So good. Wow. So good. Eh. Because si rahisi. Mm. But ya kwanza nashukuru mafans. Mm-hmm. Because bila wao singekuwa hapa. Exactly. Vote yake mwenye alinivotia ndio ikafanya nikuwe hapa. Exactly. Haikuwa rahisi. Tulikuwa tunakimbizana huko. But finally nika win. So I thank God for that. Naona Bensi Wangoi anasema DJ Pangraz top MC. Yeah, asante sana na anasema salimia mgeni. Naona watu ni wengi na mafans ni wengi sana ambao naona wako live, ambao wanatuona na naona mambo ni poa. Kwa hivyo kwanza tuambie Davie K ni nani? Okay. Davie K. Niseme ni mimi. So mengine kunijua ni mimi ni mwibaji wa gospel. Mungu alinipea hicho kipaji. So nilianza hii safari mwaka wa 2019. Yeah. Si kitambo sana. So sijakuwa kwa industry kwa muda mrefu. But I thank God kwa hiyo muda because amekuwa akitembea pamoja nami. Naenda niki grow, naenda niki learn new things now and then. And I'm hoping miaka kadhaa inakuja, hata kama si mingi, na naomba isikuwe mingi because tuna trust Mungu ambaye anafanya kazi. So na trust maybe hata kama ni kesho anaweza nitoa hapa nipeleke mahali kwingine. Our God is able. Exactly. So huyo ndo Davie K nilizaliwa. Wakati ulizaliwa uliitwa hiyo Davie K. Hiyo Davie K ama ID. Hiyo ni short form. Nilitumia kwa jina ya usanii. Okay. Mimi naitwa David Kimani. Kimani, Kimani ni jina ya dad. Oh. So yangu ni Githinji. Oh, Githinji. Yeah. Wow. David Githinji Kimani. Yeah. So nikachukua David na Kimani, nikapea short form Davie na K. K. Kimani. Akili mtu wangu. Yeah. By the way, ni Gen Z. Kabisa? Wewe ni Gen Z? I guess ni mimi nimeanza. Oh, ndio umeanza? Kwa Gen Z. Kwa Gen Z. Yeah, from 11 years to 28 years. Yes. Yeah, kwa hivyo hata unakam Gen Z. Mbona Gen Z alafu mbona Kikuyu? Mbona ukafikiria kuimba Kegosho song? Na wewe mtu akikuangalia hivi, unaka hizi za kina short baba. Hata muonekano wako tu, yani si ya Kegosho. Mbona Kegosho? So, mimi nimelelewa kwa church. Oh, kwa kanisa. So, unaona. Okay. So, hakuna venye, ninge grow, nikuje niingie direct kwa hizo nyumbaza. Kwa, ni ukweli. So, kulingana na pia, tunaweza sema aje, environment. Yeah. Because kuna kitu inaitangua character. Character ya mtu. It depend with the environment ambao umezaliwa. That's why ukienda mashamba, kuna vile watu wa mashamba ukua. Ukikuja tao, kuna vile watu uka. Ukienda ghetto, hata kuongea tu. Mtu wa ghetto akiongea utajua tu huyu. Utajua huyu ni wa Dondora. Huyu ni amelelewa Dondora. Watu wa Dondora unajua ni Dondora. Ukienda hivyo, ukienda Runda. Watoto wa Runda ukiona tu unajua huyu mtoto ni wa Runda. Environment, yeah. So, ulizaliwa wapi? Nimezaliwa Kiambu County. Oh, Kiambu. Lari. Oh, hapa tu Lari hapa. Yeah, okay. So hapo ndio ulizaliwa. So hapo ndio nimezaliwa, nika grow up. Kusoma.
Kusoma nikasomea tu pale. Kasomea tu pale. Ila college sikusomea huko. Nikaenda pale za Nakuru. Oh, Nakuru. Huko nimesoma college. Hata mimi nimetoka Nakuru. Nimetoka Nakuru. Wapi? Nakuru nimetoka hapo Langalanga. Uh-huh. But sasa nyumbani ni Njoro Kihingo. Uh-huh. Langalanga iko side za Gilgil. Hivyo Langa. Nimekuwa huko by the way. Huko ndo nimekuwa. Hata okay. Ndo nimetoka. Umetoka Nakuru? Yeah, nimetoka Nakuru. Umetoka the way from Nakuru mpaka huko? Yeah. Wow. Mm. Nakuru ndio home. Hata nilikuja, hata mimi nikuja January huko Nairobi sijaka. Mimi ni mtu wa Nakuru. Nakuru unasoma mambo ya Nairobi. Nakuru kiliza tu DJ Pangraz. Mimi ndio baba yao Nakuru. Yeah. Baba waimbaji wote. Uh-huh. Nakuru so college ya Nakuru inaitwa? Nilisomea pale Naivasha. Naivasha. Naivasha inaitwa AIC Technical. AIC Technical. So, nikafanya course ya mkono. Plumbing. Plumbing. Ni plumber. Kwa hivyo mtu mwenye akona kakazi pale kaka plumber anakuitia. Si ndio? Kuna watu wanatazama hapa. It's all about connection. Kweli. Okay. Maybe uko na hiyo connection. Naweza ni connect bado mimi ni plumber. Wow. Sana. Kwa hivyo ukazaliwa Kiambu. Mm-hmm. Ukaenda primary shule iko inaitwa? Mirangi Primary. Uh-huh. Secondary. Otugi secondary. Yeah. Bado side za Kiambu. Kiambu. Haya, ukatoka hapo sasa ukaenda college. Nikaenda college sasa AIC Technical pale Naivasha. AIC pale sasa. Yeah. Hapo ndio huko sasa. Nikatoka hapo sasa nikaenda Gilgil huko. Huko sasa nikakupata huko although asikuwa anajua huko. Unaona? So huko ndo nimekuwa nikihaso. Kwa hiyo sasa wewe ni mkazi wa Gilgil. Yeah. Okay. Mm. So una familia? Familia ya kwetu, ya kwangu, labda wenye tumezaliwa nao, dad na mom. Mimi ni kijana. Thank you. Kuna opportunity. Kwa hivyo gal, kijana hajapata mtu, bado ni mgenzi. Mambo ni poa. So, unaishi pale Gilgil? Yeah. So, mziki, ulingia jika mziki? Okay, kwa muziki, nilikuwa inspired by Sammy K. Sammy K. So, ndani yangu nilikuwa na hicho kipaji, unaona. Okay. So, kwa mdogo, kwa naimba? Nilikuwa tunaimba shuleni. So, nikakuja so, nikigrow. Yeah. Venye nilikuwa naenda nikigrow, nikaona, kumbe, niko na kitu ndani. Kwa inspired. Yeah. So ni yeye alikuwa wa kwanza kunirekodia songs zangu. Yeah. Ukiangalia my first 5 songs nimerecord kwake studio yake. S2 Square. Yeah, S2 Square. Yeah, ilikuwa S2 Square by now inaitwa S2 Empire. Kwa hivyo ndiye alikuinspire. Mhm. Alafu so nikamfuata yeye. So akanirekodia. Yeah. Because in life niliambiwa ukitaka kwenda lazima ukue na father, lazima ukue na mentor. Mm-hmm. Coach. Mm-hmm. Hivyo ukaangukia hapo ndio umekuwa. Yeah, so nikaanza ku grow. Nikatoa nani alikupeleka kwake ama unajua watu wanahengeshaga mambo ya studio. Nilihaso. Kuna nyimbo wana natumiaga na mtu kisikia studio. So niliingia tu online. Nikamtafuta, nikatafuta namba yake. So nikatafuta namba yake, nikampigia, nikamwambia nataka hii na hii na hii na hii. Ndio akanielekeza. Akaniambia studio yangu iko pale fulani. Wewe kuja siku fulani. Mengine tukaongea baadaye. Okay. Yeah. So ukatoa wimbo wa kwanza inaitwa? But then nilifanya song 5. I did 5. Zote yeah. Nilifanya recording ya 5 songs. Mbona nakuachilia album? Sikuwa na mchezo bwana. Nilitoa zote 5. So moja yake ilikuwa inaitwa Gikombe. That song inanipeleka mbali because nikitoa hiyo song ni hali ya maisha nilikuwa nimepitia ngumu. Okay. So nikatoa hiyo song Gikombe. Gikombe inasema venye Mungu ni Yesu ndo akalia akasema kama inaweza iwezekana niondolee so ni kama ilo ombi ndo nilikuwa nalo. So hiyo song ndo ilikuja ya kwanza. Yeah. So na zingine nyingi hapo mpaka zikafika 5. Yeah. Alafu hii wimbo ambao ilishinda. Mhm. Inaitwa Taradhiko. It's a very good song. Ya Taradhiko ni
Haijakaa sana. Yeah. Ni last year, was it? Yeah, last mbona, year. Mbona Taranzi kona Kiswahili ni Hesabu Masiku? Yeah. Mbona Hesabu Masiku? So, nini kuinspire to do that song? My story imekuwa emotional and a painful one. Mm. So, nikifika ku compose that song. Mm. Song zangu sana sana by the way ukizifuata kama umezifuata hizo song ni stories zinapeana story because ya venye nimekuwa nikikuja nikigrow so nikifanya hiyo taradhiko ukikompare na gekombe taradhiko they are almost the same unaona taradhiko inasema nihesabie siku ambazo nimelia ukiangalia siku zenye nimelia mimi na ukompare na zenye nimefurahia zenye za machozi ni mingi kuliko zenye nimekuwa nikifurahia. Yeah. So nilikuwa naambia Mungu, ebu hesabu hizi siku. Uone zenye nimelia ni mingi. At least nibadilishie. Yeah. Unaona? So ilikuwa ombi tu. Mm-hmm. Yeah. Wow. So wakati uli how was the feeling wakati ulisikia imeshinda nini? How was that feeling? Yeah, nili feel poor because ya kwanza niliona kuna watu wananipenda because kama hakuna watu wananipenda singe win. Yeah. Obviously maybe ningepata one vote yangu, maybe na ya wazazi mbili tatu, unaona? Yeah. But at least kufika vote 400 na at least unaona watu 400 plus. Yeah. So wanakupenda. Wow. So meaning at least hata ukifika mahali uone ni kama unafika mwisho, at least unakumbuka kuna watu na inspire mahali. Yeah. So niki give up na wao watafanya nini? Yeah, exactly. So unaendelea kuwapa moyo. Exactly. Unaona? Wow. Yeah. So congratulations. Thank you. Nasema congratulations. Kwa sababu ya muda nataka uangalie wa kamera, waambie watu walikuvotia. Watu walikuvotia waambie asante na waambie wanatarajia nini kutoka kwako. Maybe from now to 2 years. Nini wanaexpect from you? So kwa mafans wangu ya kwanza ni kuwashukuru sana. Na sana sana mafans wangu wa kwanza, my dad, my mom, brothers, sisters, au wamenipea support yenye singepata kwa mtu mwingine. Nawashukuru sana. Wakiwa pale Kiambu, Kenali, nawapenda tu sana my mom, my dad, my brothers and sisters. Wengine ni wenye wamekuwa wakinifuata kwa mtandao, wenye tumekuwa na wao marafiki zangu. Nawapenda tu sana because mmenionyesha like upendo wenye mko nao kwangu si kama venye nilikuwa naichukulia. At least nilichange venye nilikuwa naichukulia na nikaona ya kwamba ni kweli mnanipenda. Na venye mlinichagua nikakuja hapa sitawa disappoint. Tarajieni vitu moto zinaanguka. Zinaanguka kuanguka because naamini Mungu atanipea pesa ya kurecord because nayo recording ni imekuwa a bit hard, but I trust God. Atanipea pesa, songs ziko zitakuja kwa fujo. To praise God na tumsifu. Amen. Yeah. So kama my generation assignment shot. Mhm. Tunasema congratulations. Thank you. Yeah, maybe unaweza jisomea. Mhm. How it say? Yeah. Kwa roga ya my generation, kwa roga ya Githima TV. Githima TV. Sasa unaweza soma. So certificate of recognition proudly presented to Davie K for the song of the week Taradhiko held on 18th July 2024. DJ Pangraz top MC founder and CEO of Pangraz Empire. Kabisa. So sema congratulations. MP our fans wetu wanaona. Eh kabisa. Don't know what the camera man at camera one ama two, so I think mama itaonekana tu hivyo. So this is the certificate for all our winners. So all our winners tunawapatianga the certificate na hii tumeweza kumpatia David K na pia maybe wewe unaweza kuwa when you winner wa kesho na pia ukishinda utakuwa na sisi pia hapa. Kwa hivyo pale ukiingia katika My Generation My Assignment Facebook page, ingia tu My Generation My Assignment Facebook page, hapo hivyo utaweza kuona link ambayo imeandikwa countdown songs of the week. So kama unataka wimbo wako ikuwe nominated, una drop your link hapo kwa comment, alafu utakuwa ukiingia katika countdown ya songs of the week. Kwa hivyo mimi naomba nasema tu ni asante kwa kukuja. Kabisa. Salimia sana watu wa Gilgil. Na anytime ukiona music ndio hapa ni nyumbani. Kabisa. Kwa hivyo DJ tutoe na wimbo wake. Tutoe na wimbo.
ne waka ko hindi asera neno uwe oke ku uwa kuno kare kata iwa ge boka ko hindi ona kwa tuta nobo wake ondo kere kwa nikara moi na moli emo tanya nuka ne kage ne anande na mate ne oga kia ore awo ugira ne waka ko hindi asera neno uwe oke ku Wakundo kare kanga iwa geboka kohinga ona gwatuka nogo gakia ondo kere nyua litarathine moina moli ndoga ikare mono nyua ngoro etana oteka takarathiko aiwa neira ndane ura maithori nenine ona koronga iwa kirande iganeire ithafuria konge kanga indo ngiaga aja Te quiere, te cuido a musayo a cuare une a te quito, no te debo una, con nada se acua muere o de oca y ora mai, de quien arenga y o cogido dio a conere ande a te caine, tatara de co, caigo en ella da neura maitori de mide, tatara de co, uana de noyo y darere a oñar a lide. Tire mundo tara menya ndo ira jurete Ugoke aga Uga tu kama gede kaga nende na wakwa Nondite aga mweho kwa tewe no uvoka Ndago daida Ona korondo kuweleria neorea niehana Reke utiege sore nari ngene o ahi Ona korondo Ona koronga iwa kira nirigane Ndago Thank you, Lily.